Mambo vipi? Ya, leo ni siku nyingine ambayo ningependa tujifunze kitu kimoja hivi, jinsi ya kumixi biti na kuipa ujazo, yaani kuimixi biti na kuipa ujazo. Kwa mfano tukisikiliza biti yetu hii. Ukisikiliza hii biti unagundua kabisa haina mixing yoyote. Sasa kitu cha kwanza kabisa tutaanza kui mixi pamoja na kui balance. Kitu cha kwanza kabisa lazima uanze na drums, I mean kiki, snare, bass. Hivyo ndio vitu vya kwanza. Tutaanza na kiki yetu. Tutaipunguza mpaka mitaa hiyo hapo. Napendaga sana kuitumia hii reverb, inaitwa classic reverb. Napenda sana kutumia kwenye snare, hi-hat. Kwa mfano nikiwa nimeiweka hivi hapa, iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Hii hapa, nikiwa nimeiweka, naingia, nachagua drums, afu utaona kabisa imeweka usofti fulani ukiifungulia. Unaona kabisa kuna usofti inaleta. Sasa utakuja na hii tena, utaangalia jinsi ya kubalance tena. Hapa itabidi nilikuwa nimeweka haya mabazi ya manani kwa ajili ya kuboost. Ngoja tuyatoe, tutaweka tena. Tukuja hapa, ukisikia bass, ukisikia kiki, ukisikia snare, ukisikia hats, unasikia bass. Napenda kutumia nikiweka hii compressor, napenda kutumia sana sub bass boost. Baada ya hapo, nakuja nafungulia contact ambao nilipiga padi, ambazo ni hizi hapa, padi hizi hapa. Kwa nitakuja huku nitaziweka hizi padi.
padi nilikuwa nimeziwekea stereo enhancer ambao ni hii hapa, nikaziweka for strings, yani kuchanua. Okay, mute utasikia inakaa katika track ukiwasha. Baada ya hapo sasa, nikaja nikapiga hizi nani kama marimba fulani kwa ajili ya kupokea ting ting. Sasa hizi marimba nilikuwa nimebebesha kama tatu hivi. Ya kwanza kuna hii hapa, unaipunguza, kuna hii nyingine. Baada ya hapo hiki nilikuwa nimeweka reverb. Nikawa pia nimekiweka stereo enhancer kwa ajili ya kukichanua for strings. Nikawa nimepiga kama intro kwa ajili ya kuanzisha, ambayo itakuwa pia inatembea kwenye chorus. Kwa mfano ukiwa umeanza kuisikiliza toka mwanzo, hii utasikia kama ndio inayoanzisha. Kitu cha kwanza nataka sasa, hapa tumemaliza, nataka sasa tuanze kuiboost beat. Kitu cha kwanza kabisa, lazima utoe makelele fulani ambayo ni kama reverb huwa zinabakia kwa juu ukisikiliza. Sasa hii maximum huwa napenda kuweka 10. Baada ya hapo nakuja naweka stereo enhancer, sifanyi chochote. Baada ya hapo unakuja naweka maximums. Kishaweka maximums, nachagua clear master. Baada ya kuchagua clear master, nakuja kwenye low, naweka mpaka mwisho, kwa sababu bass, kitu ambacho ni bass hakitakiwi kupani. Mfano kiki, bass vinatakiwa visound mono. Kwa hiyo nikiweka hapa nimeweka mono, nikiweka huku nimeweka stereo. Kwa hiyo naweka mono, nakuja midi, nachanua kidogo, naweka angalau 20%, na kuja high na chanua naweka 40%. Baada ya hapo, kitu cha mwisho kabisa, naweka limiter, naiweka tu, sifanyi chochote. Sasa ukishaweka hapo, sasa ndio utaanza kubalance baadhi ya vitu ambavyo vimezidi, mfano hertz hizo nini. Kwa hiyo ni hivyo, shukrani sana, karibuni, subscribe uendelee kupata video nyingine.